The saga of the woman who signed a marriage contract with two men continues to cause ripples in the nation. It seems that Kenyans are taking the culture of MOUs and coalitions to a whole new level. Oh, my goodness. Haya, sikizeni kama una mtuku. At least sasa, tumeagana ni nani atakuwa kinioshea nyumba. Pia tumeagana nani atakuwa kinimasaji miguu jioni kama nimeshoka. Hapo umesikizana. Na ni nani atakuwa kibebea ubwa mifupa? Sidio? Si tumeagana? Haya, bado maneno mengine. Shopping ya nyumba nayo? Hapo ni kama nani atafanya? Yeye ni kama anamezana nao. Wewe acha anabidi apende kunimalizia madizi. Sasa hii ni kunionea. Hizo ndizi. Nimeshoka, nimesema mkome. Si mimi mtu. Nikomeni. I think washeni niwasaidie hapa. Hii kazi Kamau wewe shukua. Si unajua wewe ndio hasura na unabidi ya kutafuta tafuta. Baby you are very good at hustling. Kama una insist. Yenyewe Mungu alinipatia mikono ya mambo. Bas. Next on the list ni haya maneno ya kulima shamba. Shut up. Ni mimi nalima. Namaseni. Nasikiliza lakini kama nafanya chopping lazima nilime shamba. No way. Huyu mtu anatikalisha hapa na mimi natafuta pesa. No way. Akotigiote keta. Kwani hiyo kazi nyingine si kazi? Bunda wewe kazi ni kazi usidhalau yangu. Kocha nyamazeni. Maneno uelewe unawacha. Nini zaza? Nitachapa mtu hapa leo. Yaani baby, kwani upendi kazi yangu? Na vile amguda atakutafuta. Baby. Kama Niki wewe. Hiyo maneno nimesema tumemaliza. Mimi tumemaliza. Na sipendi kujirudia. Si unajua mtu kwa ametoka hardship area. Sasa hizi makazi gumugumu ndio anaweza. Mwashie afanye hiyo kazi gumu. Sasa ndio hapo ndio umesema umengonga ndipo sasa. And as we move on, unajua lazima tupigilie maneno mengine. Tubadilisha hiyo kamatless na pindo. Unajua? Na mimi natoka yangu akinakwambia inaumia. As a matter of fact, we kama ufanye bia chukua kalamu. Include hiyo kwa shopping list. Sawa? Subscribe to XYZ's new YouTube channel www.youtube.com/thexyzshowofficial.